Kwa umekamilisha vitendo vya kibinadamu, maana kila mtu kaumbiwa sahau. Ndio maana watu tunaonana wabaya, kwa sababu watu wanasahau. Dhahabu inapatikana chini, lakini thamani yake ipo juu, kwa sababu umeitafuta. Hata mafanikio yanaanzia chini, kwa kujipa moyo pasipo kukata tamaa na kile unachokitafuta. Muhimu ni kuto kukata tamaa, maana mafanikio lazima utoke jasho jingi sana, akili ya ziada bila kujali maneno. Maana sometime maneno yanakatisha tamaa, lakini muhimu ni kujua unafanya nini kwa wakati gani. Muda mwingine unaweza kuonekana kama chizi kutokana na kile unachokifanya, kwa sababu anayejua thamani ya kile kitu ni wewe mwenyewe na wale unaowasaidia kupitia kile unachokifanya siku zote. Usikatishwe tamaa na binadamu, maana kila mtu ana mapungufu yake. Muhimu ni kujua unafanya nini na kumuomba Mungu akuongoze kwenye safari yako ya kile unachokifanya, maana yeye ndo anajua unafanya nini. Kuna vitu unatakiwa viongee, kuna vitu unatakiwa viseme, kuna vitu unatakiwa viangalie, kuna vitu unatakiwa vione, kuna vitu unatakiwa usivijue, kuna vitu unatakiwa vijue ila sio kila kitu unatakiwa ujue. Kuna vitu unatakiwa vifanye, kuna vitu unatakiwa usivifanye, kuna watu unatakiwa uwe nao bega kwa bega, kuna watu utakiwa kuwa nao hata iwe vipi. Alafu kitu ambacho utakiwa kusahau, kuna maisha baada ya leo. Sema utakavyoishi leo ndio kesho itakuwa bora, kama ikifika, maana kesho ni fumbo na wakulifumbua ni Mungu. Muhimu ni kumuomba kwa kila jambo, maana yeye ndo anajua mwisho wetu lini. Usitengeneze njia ambayo watu wengine hawawezi kupita. Tengeneza njia ambayo utawafanya watu wengine waipite, kwa sababu inapitika. Sio unatengeneza njia, unaweka mipaka kama jeshini. Ukikosea masharti mengi ambayo watu wengine wakiona waogope hata kupita, itakuwa sio njia, ni mipaka. Na njia haitakiwi na mipaka ambayo utakuwa kama umevuka upo nchi nyingine. Ukweli ni kusema kile unachokiona, maana kila kitu kinaenda na wakati. Jaribu kutafakari wakati uliopita, usiangalie watu, tafakari vitu. Harakati kwa wakati, utajua muda. Kupitia watu, usijaribu utaharibu. Usiwajibu watakudharau. Usiwaige watu tabia mbaya, iga nzuri. Tafakari vitu kupitia watu. Muda unaenda, muda urudi nyuma. Pambania kutoka, ukirudi lawama. Ukipambana faida kwako, wanaokuona watapambana kama wewe, kwa sababu umepata. Ukikosa watakuponda, usikubali kuhadisiwa, watakudanganya. Watu ndio sisi, na wanadamu wanatusubiri watu tuseme ndio walisema. Utajua mwenyewe, pambana ufike uendapo. GBFM mgodini. Thamani ya mwanga utaijua litakapoingia giza. Ndio maana hata thamani ya pesa utaijua itakapokuwa imeisha. Tuendelee kujua umuhimu wa hivi vitu ili tusijutie baadaye. Maana maisha ni safari ambayo ina mambo mengi, hususan ni majuto, na majuto ndio kitu kibaya katika maisha. Usikubali kufanya jambo alafu baadaye ulijutie lile jambo. Hapo utakuwa umefeli. Lakini ukifanya kwa bidii, utakuwa mfano wa kuigwa hata kwa wengine. Pointi yangu, tuendelee kuwa mfano kwa wengine kwa mambo mazuri, ili hata wanaotuangalia wakose la kutukosoa, waendelee kutuangalia siku zote. Wanaharakati. Ukitaka kufika unako elekea, cha muhimu usimsikilize kila anayekushauri. Wengine wanaonaga hautafika kwa sababu anaona utamfikia. Sasa ukiwa unamsikiliza mtu kama huyo, utakuwa haufiki kweli, kwa sababu mbinu zake zitaanza kufanya kazi. Muhimu wasikujue sana wala wasikuelewe sana ndio utafika. Usikubali kusifiwa sana. Maji yamejaa, siku yakipungua tatizo, kwa sababu yamepungua. Hayatakiwi yajae wala hayapungue, yawe saizi ya kawaida ili yasieleweke zaidi. Maana hata anayekupenda sana siku akikuchukia atakuchukia sana. Umakini unahitajika kwenye kujifunza. Shida sio akili, shida ni akili ukiitumia vibaya. Inakuwa shida kwa sababu ya akili, kumbe kila mtu ana akili yake. Sema jinsi ya kuitumia akili ndio inakuwa shida. Kila mtu ana shida, ndio maana shida hazitakaa ziishi. Shida ni akili, tumia akili isiwe shida kwa sababu ya watu. Wana harakati. Elewa maisha jinsi yalivyo. Uhalisia ushamba, ukweli ujuaji, ushamba ujanja. Tulipo tumefika, tunapoenda mbali, vilivyo ndo hivyo hivyo. Muhimu kuzingatia ujanja, kujua kuwa Mungu yupo. Shetani anazunguka, fake life unajitesa. GBFM. Sema na nafsi yako. Ukiwa peke yako ndo utajua mabaya yako na mazuri yako, ndo utajua matokeo yako ya baadaye. Jitengeneze kuwa bora zaidi, ili hata ukifika muda wa kulala upate usingizi. Unakuwa auwazi sana na hutakiwi kuwaza sana kwenye maisha. Unatakiwa uwe mvumilivu na msikivu. Tambua kipaji kionyeshe, matatizo ya kwako, ujinga wa watu, ujanja wa kwako, heshima kwa watu, wabaya watu, wazuri watu,
muhimu kuheshimiana, wanaharakati, tafakari, dunia mapito, maisha changamoto, wakati unaopitia, furaha kwa muda, matatizo yapo, muda kuishi, mwisho kifo, mwisho umefika, mapenzi kupendana, amani upendo. Ukimchukia mtu kwa sababu ana upendo, ipo siku utampenda kwa sababu yeye ana upendo. Lakini unaweza ukaendelea kumchukia kama ukimdharau. Lakini upendo bana una vikwazo sana. Kwa sababu watu hawaupendi upendo wanaujua upendo. Lakini upendo sio akili. Upendo unatoka moyoni, sio kichwani. Unaweza ukawa mshamba kwa watu, lakini wewe ni mjanja, si unajijua? Lakini ndio maana unatakiwa ujielewe, ujiheshimu, usimdharau usiyemjua, muheshimu kila anayekuheshimu, usimvunjie heshima anayekuheshimu. Tuendelee kuheshimiana. Ubora wako utaujua pale unapofanya vitu vyako na wanaokuona wakavikubali. Hapo ndo utaudhibitisha ubora wako. Muhimu sijione tu wewe ni bora. Kupitia watu ndo utajua ubora wako. Usibweteke. Free speak class. Usifanye jambo watu wakushangae. Fanya jambo watu washangae. Hayo ndo maisha halisi. Maisha ya kuishi ni kutafakari. Kwa sababu ya dunia matendo yake. Kumuona mwenzako ni mbaya ni kwa sababu umesahau kumuamini sana. Usirudie tena. Ndio maana unatakiwa utafakari kwa kila unalopitia kwenye maisha yako. Lakini binadamu tu wana matabaka. Uishi kwenye tabaka lako na ndugu zako. Maana uwezi mwenyewe. Ya dunia ni mengi. Kuepuka mengine maana yote sio mazuri wala yote sio mabaya. Utachagua kutokana na huruka yako. Maana kila mtu ana huruka yake. Utofauti upo. Ndio maana hata siku zinatofautiana. Hamna usawa duniani, ndio maana binadamu akatengenezewa sheria na mbinguni kuna Mungu. Kote kuna hukumu. Kwa hiyo binadamu hukumu yake inaanzia duniani, unaenda kumalizia mbinguni kutokana na mambo yako uliyoyafanya. Tuishi kwa wakati, kila mtu ana wakati wake. GBFM. Umaskini unaambatana na unyonge na unatakiwa ukatae kwa vitendo ili usikuteste. Hata ukikua uwezi kuwazidi wale waliokufanya ukakua. Ndio maana unaambiwa muda mwingine unapaswa kujua umuhimu wa wazazi. Maana wale ndio nguzo kuu ya sisi kuishi duniani. Pasipo wale tusingekuwa. Cha muhimu ni kuwaheshimu kwa kila hali walionayo. Maana ni wazazi na ndio nguzo kuu. Uvumilivu na ustahimilivu unahitajika kwenye vitu vya muhimu. Usisahau na kuwakumbuka wale unaoweza kuwasaidia kwa vile unavyoweza. Kusikilizana ni kuelewana kama mnaweza kusaidiana. Hiyo ndio maana ya ustahimilivu. Au utasema watasema watu, sio wewe mtu. GBFM. Muda mwingine unaweza ukafanya jambo la kijinga na watu wakawa wanakuangalia tu. Kianza kujuta wale watu wanakuambia tulikuwa tunajua tu ufiki mbali. Sasa hapo utajiuliza, kumbe walikuwa hawataki unifike mbali. Ndio maana hawakuniambia. Sio kila muda unawasikiliza wapotezee. Kuna mtu unamwambia tatizo lako ili akusaidie, na kuna mtu unamwambia tatizo lako ili alijue. Lazima ujue kujifunza kwa yaliyopita. Usisahau kule ulikotaka kwenda sio pabaya. Watu ulikuwa unawaulizia kuhusu ulipokuwa unaenda ndio waliokukatisha tamaa. Sometimes usipende kuulizia ulizia sana, watakupoteza tena. Songa mbele, hamna njia inayokosa vizuizi. Muhimu ni kukabiliana navyo, maana ndio njia yako hiyo. Kwenye maisha unatakiwa ujue kitu kimoja. Kuna watu unatakiwa uwe mnajuana, na kuna watu mnatakiwa msizoeane kabisa, na kuna watu mnatakiwa mzoeane kwa sababu wanazoeleka. Lakini unatakiwa uwatengenezee wote mipaka, wasiwe kitu kimoja. Utofauti uwepo. Wanaharakati, silence killer. GBFM online.